Kamanda, ejo. Siku mapigo yangu wa moyo mwisho atapokota. Nuru itazima mfano wa nyota inapodondoka. Sipoweza kwa mkate na macho yangu atapofumba. Safari imewadia nenda kwa baba muumba. Masera na wachia usia. Wamie ndugu na jamaa wapunguze kulia. Tateta kwenda bali mimi ninatangulia. Dunia nisio. Mpendwa wetu, baba wa taifa, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere amefariki dunia. Mzee Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu, amefariki. Joseph Magufuli, ambaye amefariki kwa maradhi ya moyo katika hospitali ya Mzee na jijini Dar es Salaam. It's been a long day. Kamanda, kamanda. Siku mapigo yangu wa moyo mwisho atapokota. Nuru itazima mfano wa nyota inapodondoka. Sipoweza kwa mkate na macho yangu atapofumba. Safari imewadia nenda kwa baba muumba. Masera na wachia usia. Wamie ndugu na jamaa wapunguze kulia. Tateta kwenda bali mimi ninatangulia. Dunia nisio. Kwa mbinguni siku moja Mungu atakapo nihitaji, akanichague kwamba wewe ulikuwa kiongozi mzuri, unaweza ukawaongoza hata malaika polepole. Inawezekana kuelewa ni kugumu, na inawezekana kutachukua muda, lakini baadaye siku moja watakumbuka. Na mimi hilo nina uhakika. Na mara nyingi Watanzania huwa wana tabia ya kukumbuka ukishakufa. Wanakuambia pengo lake halitazibika. Siku moja mtanikumbuka. Na mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya. Kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini. Kwa hiyo tusimame pamoja, tusibaguane kwa vyama, tusibaguane kwa ajili ya dini zetu, tusibaguane hata kwa makabila yetu. Sisi tuijenge. Tusiogope, siku moja tutakufa. Hata mimi nitakufa. Kutokana na alicho kipanga Mungu, naweza nikafa kwa corona, naweza nikafa kwa nini? Na ndio maana mnaniona hata mimi sijavaa barakoa. Sio kwamba siogopi kufa.